Maana nini ata hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallama irongolao amba hadithi sahih. Maana nini ta hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallama irongolao amba hadithi dhaif. Masala ayo urtojar jerjwe ya majabu uskolovani insha Allahu ta'ala. Inna alhamdulillahi نحمده ونصلي على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسكولو فاني إن شاء الله تعالى رشجا جيرووني إمانا يهوكا أم بحدثيني صحيح كما علماء ورنغو أم بحدثيني صحيح منا بوينتيني sahih maana ya sahih yani zunguv yani sahih zunguv ama hu sahih kwa mandi ya kusidwavan mba hadithi ni sahih maana mba hadithi ni zunguv maana mba hadithi kwa mba yani kweli yithubitisha mba mtume sallallahu alayhi wa sallama ayirongo halafu maulama u wana mashurutiayo dia jan liao tawarungu mba hadithini ini sahih yani ina nguvu yani kweli ina nguvu ithibitisha mtume sallallahu alaihi wasallama ayirongwa mashuruti yadev shuruti la handa kwa mandu walirumiao itusalu sanadi yentini yani o dia maulama wale ikomba yani diwa rongo ya hadithi ile yani ka kula mtu arenge hadithi yake hafundwae kula mtu arenge hadithi hafundwae yani ka kila mtu ayusomo hafundwae yani chaîne de transmission yani isikana yani ka vasiva hani ya duku habi kila mtu asome hadithi yake hafundwae tampaka iwasili hasahaba iwasili hayo sahaba sahaba mkiya mtume sallallahu alaihi wasallam awa mwana mtume sallallahu alaihi wasallam au akana mtume sallallahu alaihi wasallam intongole hijir o tongea vili kwa mande maulama uerumiao o yani sifa ya vili adalatu ruwati yani dokamba ma ruawi wale yani walwali haruma isheni dwe transmisio vale walwantu waadilifu maana mba mtu islamu mtu abulu akili mtu komba anwaiti mtu afanya ntongo za madambi wantu wa mjomba mtu afanya ntongo za madambi babalo ino avinyu wefanya mozi nzu wefanya ntongo za shimu madambi mtu komba wanadamu pia o mjua wa mamini mba kweli ule mwanadamu normali mwanadamu ka ani komba atujua rungu ntongo wantu wa hii wa amin wala ani yude suifa ya vili ikomba yani de maulama uwa ita hawa suifa ya raru dhobtu ruwati ndo kamba uruwai ule yani hadithi ya hele yani ayififa udhi fiti istuani hae ime kemba ayififa udhi istuani hae awi kemba hadithi hile yani ayififa udhi na mnayokamani ayangia haruma harumashio au angi harumakaya au angi harumashukande hanamne kau amba wakati yonzi komando mtashi yao yo na we asi janayo wala hubuzida kalima haruma ihadithila rongo yane ikomande maulama uweta hao lupari hadithike sahihi adamu shududhi adamu shududhi shududhi ni ntini ndo kambe hadithini yani isikemba vale isikontriana na watu kumbani wawo yani wawo yani ilimi yao yende ya jura na wani wanadamu kakasawa yani
watu kwamba yani urusua mini kabisa kabisa wa urongo wa hadithi kama mwaru deini kama au deini kamwe bea ni isire maini then maulama uwa utene konti ntongo yu mbahalwa ni hadithini kaya isire manina hadithi yangina hadithi ya watu kwamba yani wawo urusua mini rana wani wali harumu ya ini Then maulama uo konte wajwa na tongo yu. Ntongo ya tsano yu komande maulama uwe tahao sifa ya tsano ilipari hadithi ke yuswahe. Yani adamu li illa. Yani illa yani yu. Yani yu morchu yu ngemba yu sababu. Yukomba yani zama ambata mtu kayuonu. Yu zama harumu ya hadithi. Yani yu jujanli ya hadithi. Yani ikambati hadithi sahih umujano kambati wana vete mbesali mishiabe watu ngo mbetujwe kiyo mwanume hadithi vale watu wa shindo wa jwe kamba inti hadithi ikambani isali mishia yonungula mba aila idhan rungo nsano zuko mandi razurungo vavo zudi zutungu ikambani maulama u wahizipara mbazavu haruma hadithi وبي حدثي لي ورنما من حدثيني صحيح نايز نتونغو زيني زيلا تزي ثبتي شهر محدثي بابو زيسي نيسي زنبا كويل متومي صلى الله عليه وسلم أرنغوي حدثي لي مناكا كل أمرو أرنغي حدثي أفندو وحي تنباكي وصولي همتومي صلى الله عليه وسلم وانتو عليكو مندو أرنغي حدثي وصولي همتومي صلى الله عليه وسلم ولو انتو عاندليف وانتو كومباني wathubiti shamba wantu maislamu wabulu wakili wantu kumano wawo wantu wadini kafanya tongo za shuchafu wantu wale ihadithili wakawe hifadhu istuani hao fete au wakawe hifadhu na mneo kamba wakawa yangi havahano ihadithili kesi kamba ihadithili isirema na hadithi yangina ya wantu kumbani wawo waminifora na wani hunu ihadithili kesi na sababu ya zama vale ikomba siri jalia tarishinduru jambi hadithini ti hadithi ya kwenu idhan nungu nsanuzo zulizifanyao hadithi ikambi hadithini sahih waboneka izi nungu nsanuzo wantungu mweja kesi vavo au wantungu mbili kasi vavo haruma hii hadithi wabu hadithi yoyo rungula mba ya hadithini udhaifu yani hadithini yani yavo malad tukama mba mana hadithi dhaif amba avo mtume sallallahu alayhi wa sallam kairungwa au hadithi ya tambo no mana ya hukamba hadithini dhaif imana mba watungo moja harme tungo zinivani kaisi harme hadithi levali wavo karsirenga riski amba mtume sallallahu alayhi wa sallam airungwa yani tujwe kirima mtume sallallahu alayhi wa sallam airungwa be Haivu ile matungo zini vandu matungo moja kaisi bimana mbavu itujwe kena riski au wa riski ama mtume sallallahu alayhi wa sallam karungu wa ihadithin. Wa moja niwa kambi itujwe kiri fete mbe salimi shia fete mba wakavasta tabu harumi hadithi bimungo moja tu harumi matungo zini vani. Ila wavu ijali ya kama hadithi ili mba irisiti ya haruna martaba ya zihadithi dhaifu. Mufano, rema tsara tu example wa mahadithi kwamba yo sahih. Li hadithi kwamba ni Bukhari ay rongoa au ajanayo haruma i sahih al-Bukhari, shay kwamba ni rongoa sahih al-Bukhari. Rongoa hadathana Abdullah ibn Yusuf. Qala akhbarana Malikun. عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في المغرب بالطور يهدثي يهدثي صحيح معنى انتني يسانديه يعني يشندوه transmission yani isikana
Nika kula mtu asome hadithi hafunduwae. Yani Bukhari wae asome hadithi ha Abdullah ibn Yusuf. Na Abdullah ibn Yusuf asome hadithi ha Malik. Na Maliki asome hadithi ha Ibn Shihab. Na Ibn Shihab asome hadithi ha Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im. Na wae wunu asome hadithi ha babae. Amkia mtume sallallahu alaihi wasallama ahisoma haruma swala ya maghrib bitur, yani watur. Idhan isheng de transmission iskana fete kula mtu asome hadithi hafundwe. Halafu ma ruwatu wa nikomandu wali harumu ya hadithi wanu pia nikombani wantu waadilifu wa wantu waaminifu. Abdullah ibn Yusuf unu mtu maaminifu ajil honofet. Malik ibn Anas unde Imam Malik msumjwa fete uo sumtu nikombani mtu wa shimbalambe uo mtu maaminifu. Ibn Shihabi az-Zuhri uo fundi nikombani wantu mjua wa haruma ya ilimu ya he na wae pia jino na haruma ya tarikh mbe mtu mama. Muhammad ibn Jubair wana jona wejuluhana. Jubair ibn Mut'im wajona wa sahaba arangi haditha babai. Halafi hadithini yukis mbavali na shadha yani shudhudh mbavali si khalifu hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallama. Walau yu kaisina illa, yani kaisina sababu kumbani zama mwanwavu amba isijaja jangalia hadithini amba si hadithi sahih. Idhan yede maana maulamau warongo mba hadithini sahih. Hobi hadithi sahih hiyo ihukuma ya yu dokamba hiyo rinaha jana uyo na hajana uyo ri pare ri rumie na hajana uyo ri pare ri rumie ri jwe ri some jwe izo hukuma zayo zili harumayo neka isiramuri chantongo rifanye neka isi ribali zantongo ritawe. Haibwe kumbani itubitishia mba mtume sallallahu alayhi wa sallama ayirongwa. Wato paravo suno zia wa sha'Allah ta'ala. Vira kuta tu rijibu li ili su'ala lokamba yi hadithini sahih awi hadithini dhaif. Mtu paratina haruma wakati wangine sha'Allah ta'ala. Wajazakumullah khaira wa barakallahu fikum wa shukran.